Wanchui Kashoki. Huyu ndiye msasi kama papa wa msukiwa ambaye anaitwa Simon Remi Wanchui. Huyu ni kijana wa miaka 35. Kile tuliwaambia anafanya kazi ya biashara ya kuuza mchele. Sasa leo tulikuwa tunafanya kazi ya kutoa mwili exhumed body, tukiandamana na madaktari ya askari support security kara sensa, na hii mwili imeweza kutolewa kulingana na maagizo ya seria za sababu na effective marehemu inataniwa kwamba hapo miaka 27 msichana na anatoka katika kijiji chake. Wasasi wake wameweza kuidentify ili baadhi kapelekwa upande mwingine mambo yote ili aweze kupatikana kabisa. Kwa hivyo sisi tumehuzunika na kitendo hiki, sababu ukiona ule mwili kama alikuwa wa kinyama amekatakatwa sehemu za mwili zingine, kama hapa mbele amepasuliwa amekatakatwa, na huenda hata alitumia petroli kuchoma mwili, na hiyo ni kitendo cha kinyama na laani sana. Kwa nadhira msiri marehemu, hii ni kitendo mbaya sana, na huyu msukiwa bado anasaka kwa mafichoni, lakini angali anasaka. Kwa hivyo kaliwani karibuni akipatikana anapelekwa kotini na askari akastakiwa kwa kosa la kuua. Tutaendelea kumsaka na sasa tunataka kuwatia wasasi. Huu ni wakati mgumu, kuna watoto nyumbani, ni lazima kama wako nyumbani kuhakikisha tunajua kwa kupea kazi ya kusoma. Hii kazi ingine ya mapenzi waji kaio si wasasi popote pale walipo. Kwa majina naitwa Mchungaji Danson Washira. Mimi natoka maeneo ya hapa karibu na Kieni Kiadiali, na tuko hapa tumejumuika sababu siku tatu zimepita watu wa maeneo haya tulisikia kwamba kuna kijana ambaye amemuua rafiki yake rafiki, na sasa watu wamekusanyika hapa, wamekuwa kisubiri kila siku kutoka siku hiyo, ili ya kwamba huyo mtu ambaye amesikwa mahali ambapo palishimbuliwa na pakafunikwa, ili waone ya kwamba vile wamesikia kama ndivyo ilivyo. Sasa kwa saa hizi watu wamejumuika hapa wakingojea kwa hamu na gamu, ili waone matokeo. Ndio madaktari sasa pamoja na kikosi cha maafisa wa polisi wamekusanyika hapa, na wako katika juhudi hizo za kuchibua huo mwili, ili kwamba tuhakikishe kama tulivyosikia ndivyo ilivyo, ndio imetufanya tukusanyike kwenye maeneo haya.